Sasa hii gari na huyu mzee, sasa anaona ametusaidia. Hata atiko na vitu inakata nyumba nyumba ya ubwa. Sasa pia anaingia kutani atakufanya shopping. Ati ameingia shopping. Atuonyeshe venye anafanya shopping. Unajua hii anataka kutuonyesha vile sisi hatujiwezi. Nani huyu ni nani? Anaturikia nini huyu? Sasa kanikagarika gani haka? Ati amekuja shopping. Gari gani ina space? Kuna watu wanaenda shopping Dubai na wana park madege hata si magari. Huyu amekuja hapa hii shopping hata hiyo supermarket haina jina inaitwa Edras. Ati inaitwa Edras. Yeye tu Edras tu hiyo. Na anariga naye hapa. Hii gari yenyewe inanuka zege. Inanuka zege hii gari. Ni kweli. Yeye zinafanya kitu. Hata huyu mzee ni mujiga. Ona hata kuna vitu za Masai huku ndani. Yake na matatu si sauti. Wacha ta sauti. Lakini zinanuka tu dadi kama matatu. Ana tudharau. Hii gari hata ina teje. Haina teje. Unaona tofauti ya hii kiti na bench. Si sauti ya kupiga. Na vubi. Na vubi. Huyu ni nani? Hii gari ni ujiga tupu hii. Huyu mzee, huyu mzee ni sina mafara hii. Mtoto anaezaendesha duka. Huyu ni muizi ona. Kazi yake kuipa. Hizi ni nini weed pipe? Hizi ni weed pipe. Ah, hii ni weed arrow. Oh. Weed arrow. Si ameiba hizi weed arrow yake? Si yake. Tupere hizi tuonyeshe watu duniani anatusaidia. Mimi nasema kama gari na manyumba ni vitu vya kupita. Hii atapita tu nayo alafu itaisha. Hii kwenda tutaganizia ati ako na gari yake. Jametupea rift. Hata hakuna. Mafuta iko zile kwa mafuta na anajifanya hapa venye amekusaidia. Ametupea rift acha natoka parking hapa ndio watu waone hata ametusaidia. Watu waone. Mbona unaona ajatiti hizi dirisha. Ndio kila mtu atione. Sisi ni wajiga tu mabari. Tutakuja kufanya kwa hii gari yake. Ni madhara. Na tuagaria kijicho. Hata tuwezi heka, hata tu, uwe unapumua kweli. Hapa hata kuna, hata unafugua dirisha hiye dishini. Hata ana account. Ana AC, nini? AC. Hata tulipisha giringa. Unatupea rift. Umepaka tu bure. Bure kabisa. Weka box hapa nyuma. Weka box. Weka kama ati watoto. Wekea mama shopping. Motua tu wewe. Lift ya bure. Motua wewe. Hii gari yako inakuaga nomu. Unaenda miguni. Unakula sabuni. Roho ni safi kuliko papa. Kuliko hata masavi. Kuliko papa. Roho safi kuliko papa. Si papa. Lakini wewe unakuaga na pesa. Kama unafanya shopping kwa supermarket kubwa kama hii. Kama Etras. Energy Radio.